Shida yangu si shawarma. Shida yangu ni unileta hapa nje. Njoro. Tangu ujuane naye, ukenda deti, nani anailipa bili? Mimi. Saizi wataka mwanaume wako wabadilike kwa sababu umpata mtoto. Tuonane Stacy. Haya, bye. Hey, ni msichana mzuri. Umaanisha? Nimechukua namba yake. My so-called friend Grace, mwenye nilimpangia bridal shower ya kukata na shoka last year, ameni gift congratulations card. Hata naibu. But at least hakuja mkono mtupu. What? Choro wa Uber.